tunajivunia chuki kumzumbe. Ninaitwa Daktari Martina Due. Nipo chuo kikuu Mzumbe, idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Maskidu kwa Waswahili ni siku muhimu ambayo inaadhimishwa katika maeneo tofauti tofauti duniani kote. Kwetu kama chuo kikuu Mzumbe, nasi tunashiriki na Waswahili wenzetu kuweza kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiswahili na namna lugha ya Kiswahili inavyoweza kuambaa duniani kote. Na kama idara tuna wawakilishi mbalimbali ambao wanakwenda kwenye makongamano mbalimbali yaliyopo Tanzania, yaliyopo huko Kenya na maeneo mengine ambako yanafanyika makongamano yanayohusiana na siku muhimu kabisa ya Kiswahili duniani. Kiswahili kwa ujumla ni kipengele muhimu sana kinachobainisha utamaduni wa Mswahili mwenyewe. Kwa hiyo siku muhimu ya Maskidu ni siku ya kuonesha sasa namna gani Waswahili kupitia lugha yao adhimu wanavyoweza kuambaa ulimwenguni kote kwa namna ya kupeleka utamaduni wao kupitia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ndani mwao inabeba falsafa, inabeba mitazamo, itikadi na kaida mbalimbali zinazomhusu Mswahili mwenyewe. Kwa hiyo siku hii ni siku yetu muhimu sana kuweza sasa kuiambia dunia kwa ujumla Waswahili wana utamaduni wa namna gani na namna gani wanaishi huo utamaduni wao. Zumbe. Oh,